Program za antivirus. Nini maana ya program za antivirus? Tunapozungumzia antivirus tunazungumzia zile program ambazo zinatumika kuzuia virus. Kwenye kompyuta yako kuna virus ambao wanakuwa wanashambulia mafaili, wanashambulia picha na vitu vinginevyo. Sasa hizi program za antivirus zinakuwa nazo pia zipo third parties na pia zipo default kama tulivyozungumza. Kwenye third party antivirus ni zile antivirus ambazo unakuwa unazishusha mwenyewe au unamshushia mtu pale ambapo utamaliza kumpigia window. Program za antivirus maarufu ni smadavi. Smadavi ni miongoni mwa program maarufu sana ambayo inatumika na watu wengi. Program nyingine ni Avast. Avast pia ni program ya antivirus ambayo inatumika kuzuia virus. Lakini kuna default. Default ambayo inakuwa inashushwa yenyewe pale ambapo unapiga window, inakuwa automatically inakuwepo. Inaitwa Window Defender. Lakini hiyo program imekuja kwenye version ya Window 10 pamoja na Window 11. Nitakuonyesha hapa Window Defender. Kuonyesha hapa Window Defender. Hii ndio Window Defender ambayo inatumika kulinda kompyuta kupambana na virus mbalimbali. Hii ndio Window Security ambayo ndio Window Defender ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo hii ni default program ambayo inakuwepo moja kwa moja pale ambapo unashusha window kwenye upande wa antivirus. Unapoweka flash yoyote kama itakuwa ina virus, basi kupitia hii Window Defender itaitambua. Program ya Avast na Smadavi, hii ni program ya Smadavi. Hii ndio Smadavi antivirus. Kama nilivyokuambia, hii hapa ni picha tu, hii ni picha. Program yenyewe ndio hii. Hii ndio mbegu ambayo ndio mzizi. Unaposhusha program lazima uwe na hii. Tutaishusha tutakapoelekezana namna ya kushusha program kwenye somo letu la window. Na program ya Avast pia nitakuonyesha tutakaposhusha window. Kwa hiyo kwenye upande wa antivirus tumemaliza. Twende kwenye upande wa program nyingine ambayo inaitwa PDF reader au text editor. Hii pia ni program nyingine. Ni program ambayo inatumika kufungulia mafaili. Kufungulia mafaili kama haya. Umeandaa dokumenti au umehamisha dokumenti kwenye kompyuta, ili uweze kuifungua ni lazima utumie maprogramu ya haya ya text editor. Mfano hii nikitaka kufungua hapa na kuwa nachagua nifungulie na kitu gani. Kwa hiyo program ambazo zinakuwa zinatumika kufungulia ya mafaili, ipo Microsoft Office. Program Microsoft Office ni program muhimu ambapo kama unapiga window kwa watu ambao wapo maeneo ya chuo, ni lazima programu hii anayo, kwa sababu ataitumia kwenye shughuli za kuandikia. Sasa hii Microsoft Office inakuwa ni program ambayo inahusisha program ndani yake kama 4 hivi. Maana yake kuna Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Office na Microsoft Excel. Yaani inakuwa unaposhusha tu hii program, basi program zote zile zenyewe zinakuwepo. Haina haja ya kusema sudi lazima ushushe Microsoft Excel, hapana. Hii inakuwa ni program kubwa ambayo imecontain ina vitu vyote hivyo, inakuwa ina vitu vyote hivyo. Pia tutaionyesha wakati tunaishusha kwenye somo letu la kupiga window, tutaionyesha. Program nyingine na kitu kingine pia, hizi PDF au document, mafaili ambayo inabidi yafunguliwe na hizo PDF reader, kuna muda hata hizi browser
zinaweza zikafungua hizi document. Kama hujamshushia mtu hii program yoyote, PDF reader yoyote hujamshushia mtu, basi itafunguka tu yenyewe kupitia hii Chrome, na pia kuna default program ambayo inatumika kufungulia haya mafaili. Manake ninaposema hapa open with, yani hizi Chrome pia zinafanya kazi, zimeweka feature, yani zina sifa ya kufungua haya mafaili ya PDF. Nikimwambia hapa more up, yani hapa nachagua nishushe, nachagua hapa nifungue hii document kwa program gani. Umeona kuna Firefox, manake na uwezo wa kufungua hii program kwa Firefox. Kuna Chrome pia ipo hapa, naweza kufungua hii program kupitia Chrome. Wewe nikuonyeshe, wewe nitumie mara moja hii Firefox. Pia inaweza ikafungua mafaili ya hayo mafaili ya documents au text editor. Angalau inakuwa haijatengenezwa kwa lengo hilo kubwa, ila pia ina feature ya kufungua haya mafaili. Nitamwambia hapa, nita cancel, nitamwambia not now. Yaani tuifungue tena ili uone hii program jinsi inavyofungua mafaili ya PDF. Hapa ameniuliza nifungue na nini. Nimwambie other, nimwambie Firefox, nimwambie okay. Nimwambie okay. Okay. Hapa inakuwa inazingua, ila kuna muda mpaka huo umefungua internet pia. Nayo ukifungua internet, ukifungua hii faili unaweza ukalifungua na hii browser. Lakini browser ni miongoni mwa program ambayo pia inafungua mafaili ya documents, miongoni mwa ambayo inafungua mafaili ya documents. Tuachane na hilo, twende kwenye tuangalie program nyingine ambayo zinatumika na watu wengi. Pia kuna program zinaitwa converter. Converter ni program ambazo zinatumika kwenye ma video library, ya sehemu ambapo panakodishwa kanda za kanda mbalimbali, na kusudia movies, sehemu ambapo kunarushwa movie, kuna kodishwa movie, wanatumia sana converter. Converter inatumika kwa kiasi kikubwa. Inatumika kufanya nini? Inatumika kuconvert audio kwenda audio. Na kusudia nini? Kuna baadhi ya audio file zinakuwa haziwezi kufunguka kwenye TV au kwenye deck kutokana na uwepo wa extension zake. Utakuta ni MVI. Sasa hizi converters zinakuwa zinabadilisha zile extension, labda file ni .mvi linabadilishwa kuwa MP4 ili liweze kufunguka. Pia nitakuonyesha hii converter wakati nashusha. Kuna muda pia unataka ubadilishe video kwenda audio, unatumia hizi converter. Kwa hiyo kwenye issue ya program hapo muhimu tushazimaliza. Program zipo nyingi. Kwenye hii shughuli ya kujifunza inabidi uzidi kujifunza, usiishie hapa tu ujifunze. Kuna baadhi ya program utakuja utazitumia tu kulingana na utakachokihitaji wewe. Utakuja utatumia program kulingana na wewe utakachokihitaji. Sasa kuna program ambazo zinatumika kuandaa kupiga window. Ili uweze kupiga window ni lazima uandae flash yako kwa kupitia program. Yaani lazima flash yako iwe bootable. Tutakuja tutaizungumzia
kiurefu katika video ya ambayo itahusiana na masuala ya bootable na masuala ya BIOS. Tutakuja tutazungumzia kiurefu, utaelewa. Lakini program ambazo zinatumika ni program ya Ventoy na program ya Rufus. Pia nitakueleza, tutaziona kabisa kule program za Ventoy zinafanya kazi vipi na program za Rufus zinafanya kazi vipi.